Katika video iliyopita niliweza kujibu swali moja muhimu sana. Je, ChatGPT inaweza kukufanya uwe mzuri katika coding? Na nikasema kwamba inawezekana. ChatGPT inaweza kutumika. Nikaweka ulaki, lakini inategemea vipi ambavyo utaitumia. Sasa video hii nitakwenda kuonyesha namna gani ambavyo utakwenda kuitumia hatua kwa hatua. Kama utafuata hizi hatua ambazo nitakupatia, basi utaweza kujifunza coding katika spidi tofauti kabisa na uelewa tofauti kabisa wa kupitia hizi AI. Hatua ya kwanza, usiingie tu katika ChatGPT moja kwa moja na kumwandikia tu simple, nipe kodi. Usianze hivyo kwa kusema nipe kodi. Hili ni kosa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilifanya. Wanaingia katika hizi AI, just wanaandika tu nipe website fulani, nipe system fulani, nipe application fulani. No, haipo hivyo. Badala yake unaweza kuingia na kuanza kuandika nataka kujifunza. Let's say unaweka mfano language fulani, JavaScript kwa beginner. Nipatie roadmap ya kujifunza step by step. Hapo tayari ChatGPT anakwenda kuwa mwalimu na sio mfanyakazi wako. Lakini hatua ya pili, jifunze concept moja kwa wakati mmoja. Na kimaanisha nini? Usiwe mtu wa kukimbilia kila kitu. Baada ya kukupatia hiyo roadmap, jaribu kuchukua topic moja tu. Kwa mfano, let's say kashakupatia pale variable, loops, functions. Then wewe utachukua let's say variable. Then muandikie, muulize, niandikie hii concept, nielezee hii concept katika lugha rahisi na unipatie mifano mbalimbali. Na hapa ndipo ambapo trick muhimu ilipo. Usishie tu kusoma, lakini vile vile mwambie akupatie maswali. Hiyo itakuwa ni hatua ya tatu. Mwambie akupatie maswali katika kile ambacho atakufundisha na uweze kuyajibu. Hatua hii watu wengi wamekuwa wanaikimbia, wanairuka, hawaifanyi. Na hapo ndipo watu wengi huwa wanakwama. Unajua, baada ya kuelewa concept ambayo kakufundisha, jaribu kumuuliza, muandikie ChatGPT, nipatie mazoezi 5 ya topic hii bila ya majibu. Alafu wewe mwenyewe utajaribu kufanya. Baada ya kufanya huko, kama utakwama, utamuuliza kupata msaada. Ukimaliza utampatia majibu uliyofanya, aweze kukusahihishia. Hapo ndio tunasema unajifunza kweli. Lakini jambo la 4, usiwe tu mtu wa kukopi na kupesti bila ya kuelewa. Ni mojawapo ya hatari kubwa sana ambayo watu wanaifanya. Ukiona kodi, jiulize, kwa nini line hii ipo hapa? Kipi haswa inafanya? Nikibadilisha mfano kitu hiki, kipi ambacho kinatokea? Hii inakukuza ile thinking na haikufanyi wewe ukawa ni mtu tu wa kukariri. Lakini jambo la 5 ama hatua ya 5, jaribu kutengeneza project ndogo ndogo. Na hapa ndipo watu wengi sana tumekuwa tukiepuka hatua hii, tukiruka hatua hii ya kujenga project, kutengeneza kitu. Na ndio maana watu wengi sana tumekuwa tunabaki kuwa beginner kwa muda mrefu. Usiwe ni mtu wa kusubiria uwe perfect. Jaribu kuanza na mapema. Mfano, anza tengeneza calculator ndogo tu, to do list app ambao ni simple tu, au maybe simple login system. Jaribu kutengeneza, jifunze. Tumia ChatGPT awe kama guide, sio mtu wa kukufanyia kila kitu. Lakini jambo la 6, uliza kwa nini kuliko vipi. Kipi nakimaanisha? Uliza kwa nini kuliko vipi. Wengi wetu tumekuwa tunauliza nifanyeje, lakini nikwambie tu swali bora ni kwa nini tunafanya hivi. Kama utaelewa kwa nini, utaweza kujenga chochote kile wewe mwenyewe. Sasa nataka uweze kunisikiliza vizuri sana kabla ya kutamatisha video hii. Kama utajaribu kufuata hizi hatua ambazo nimekupatia, basi ChatGPT ama hizi AI nyingine hazitabakia tu kuwa tool, zitakuwa kama ni mentor wako binafsi. Lakini kama utajaribu kuruka hizi hatua ambazo nimekupatia, wewe utakuwa ni mtu wa kuzunguka tu bila ya kuona progress yoyote. Kujifunza coding sio tu kuhusu speed, kuhusu consistency. Na maanisha nini? Hiyo consistency inatoka wapi? Inatoka kwako kwa kuweza kujifunza kidogo kidogo, siku baada ya siku, bila ya kukata tamaa, bila ya kuweza kufanya vitu ambavyo sio vitu vitakavyokujenga. Nimeweza kushare hatua hizi ambazo unaweza kuzifuata ili basi zikusaidie katika kutumia hizi AI mfano ChatGPT katika kujifunza mambo mengi sana kiundani na kwa haraka, haswa katika upande huu wa coding. Na nimekuwa siishii hapa kushare vitu kama hivi, nimekuwa na share sana katika group langu la WhatsApp, channel yangu ya WhatsApp, katika social media, Instagram account yangu, wale ambao wamenifollow wanaona, TikTok pia wanaona. Vitu ambavyo navishare huko ni kama hivi ambavyo nimejaribu kushare na wewe leo hapa, namna gani ya kutumia hizi AI vizuri, prompt nzuri za kumpatia AI katika kumuuliza kitu fulani ama kujifunza kitu fulani na kupata majibu ambayo yatakuwa mazuri,
result ambazo ni best sana. Nimekuwa nikishare vitu hivyo katika group langu la WhatsApp, channel yangu ya WhatsApp. Kwa wale ambao tayari wamejoin, wanaona vitu hivyo nimekuwa nikishare mara kwa mara katika social media account zangu, Instagram, TikTok, na watu wamekuwa wakijifunza. Kuna vitu ambavyo vimekuwa katika mfumo wa picha ambavyo katika YouTube channel yangu hautaweza kuviona vingine, lakini huwa vinaishia huko. Kipi ambacho na kimaanisha? Cha kuomba uweze kujoin katika group letu la WhatsApp, ni bure kabisa, hakuna malipo yoyote ambayo unatozwa. Ni wewe mwenyewe kuweza kujoin na muda wako na kuweza kujifunza katika kile ambacho tumekuwa tukishare huko. Lakini hata katika social media, Instagram, Facebook page nipo nayo, TikTok tumekuwa tukishare na kujifunza pamoja kwa wale ambao tayari tupo pamoja huko. Hata kama ukikutana na shida, inakuwa rahisi kwako wewe kuweza kunipata. Unaweza kupata namba yangu katika group la WhatsApp, unaweza kupata mawasiliano yangu katika social media. Kila kitu ambacho kinaweza kupeleka huko unaweza kupata katika description ya video zangu ambazo nakuwa na upload hapa. Kuna link ya kupeleka katika WhatsApp group, kuna link ya kupeleka katika WhatsApp channel, kuna link ya kupeleka katika social media account zangu mbalimbali. So unaweza ukaclick na kwenda kujoin ili tuendelee kuwa pamoja na kujifunza kila siku, hususan katika ulimwengu huu wa kidigitali na teknolojia ambao umekuwa ukibadilika mara kwa mara, na umekuwa unahitaji watu waendane na spidi yake ili basi waweze kuwa na uzalishaji na kuleta urahisi katika shughuli ambazo wanazifanya. Asante sana, sina la ziada. Katika video inayofuata nategemea nitakuja kuonyesha kosa kubwa ambalo linawafanya watu washindwe kujifunza coding hata kama wamekuwa wakitumia ChatGPT kila siku. So usikose kutazama video hiyo ambayo itafuata. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.